imetoka wapi? Coronavirus imetoka wapi? Imeua China wenye akili mingi. Imeua China wenye akili mingi. Jawabu Studios. Mwisho wa dunia umefika. Umefika. Mwisho wa dunia umefika. Umefika. Yalionenwa yamefika. Yamefika. Yalionenwa yamefika. Yamefika. Yaliyosemwa tumeona. My song called Coronavirus. That's my dream, that this song will make me to be somebody in the future. Since the pandemic of this corona, I've been busy. I deal with one client per day. They've been producing corona songs. Others have been doing songs for inspiration, songs to pray to God to heal our countries. Some of them have been educative, but much has been so prayerful songs. Aro! Aro, aro! Yes, alo. Apo ni mbinguni? Ndio, ni mbinguni. Unaongea na malaika Gabriel. Naomba mpagie Mungu Baba simu. Subiri tafadhali. Alo Mungu. Alo mwanangu. Unanisikia? Ndio nakusikia mwanangu. Naomba unisikize tafadhali. Sema yote. Huku duniani mambo yameharibika. Kuna nini? Kumekuwa na maajabu mengi. Hata sijui nianzie na gani. Kwanza from day one when I heard there is this pandemic and it is just airborne disease, I was so much afraid. But we prayed to God, we believed together, and we said nothing is impossible to God. But besides that, God heals also us. We have to take care of ourselves. Mwanzo anti yangu, imemaliza anti yangu. Hapo ndo ilikuwa sasa niimbe hiyo wimbo. Kwa maana my aunt nilikuwa nampenda sana. Kwa maana mimi sina mama. Mimi my aunt ndio amenilea. Nimezaa mtoto, amenisaidia. Sasa venye aliyehaga, nilisikia vibaya sana mpaka nikaimba hiyo wimbo. Nikaona imenikosea hiyo corona. Eh. One meter away. Quarantine mpaka lini e? One meter away. Quarantine mpaka lini e? What I want to people to feel, I want to be comfortable that this thing will end. And if you trust in God, everything will be possible. Imeua Canada, wanya kiri mingi. Imeua Chorea. Imeua Ngani, imeua na zingine. Mungu wangu wetu saidia, Mungu wangu saidia sasa. Mungu wangu saidia sasa, naomba. Mimi Mkenya ninalia, aye ninalia. Mimi Mkenya ninalia, aye ninalia. Nalilia inchi yangu, aba iweza. Ninalilia inchi yangu, iweza. Inchi yangu ya Kenya, Mungu iweza. Inchi yangu ya Kenya, Daddy iweza. Good. Big up. Wadada wangu wa Kenya, waweza. Wadada wangu wa Kenya, aye.